zamani tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaimba nyimbo. Anaona donge, donge, donge la nini? Panda juu nenda ukazibe. Panda juu. Ah, Magi, mimi na wewe sasa hivi tunashinda kila kitu. Hakuna kitu kitacho tutenga. Ni shaila tuwe kitu kimoja. So umesikia maneno huko, unaanza tena unanikataa. Na wewe so umesikia maneno huko, unaanza tena unanikataa. Nataka silika sasa hivi. Moja. Hakuna kitu kitacho tutenga? Nisha. Yes. Lazima ufanyike. Safi. Ivi baba Nasoro, wewe unakunifanyia hivi? Eh? Ivi wewe ujauzito nilee mwenyewe na mtoto nataka nilee mwenyewe? Wewe dada, unaongea nini? Ujasikia? Sija kusikia. Unaongea nini? Sikisikia. Eh? Yaani wewe dada atukuelewi. Embu ujielezee vizuri. Shida ni nini tukusaidie? Sio mambo ya kuja kunipagazia. Sijui mtoto mimi sikuelewi. Yaani sikufahamu. Hebu mwanangu kaa chini kwanza. Maana nao wanataka kunichanganya. Kunielewi? Sikufahamu. Aha. Kwa hiyo wewe la tule wote shida uniachie mimi, si ndio? Wewe dada. Cha kwanza. Mimi naona unanivuruga. Nikimwangalia huyu mtoto hafanani hata na mume wangu. Si ukucha, unywele wala masikio. Unawezaje kusema mtoto ni wa mume wangu? Umepewa mimba huko na wanaume wengine unajifanya mtoto wa mpanji. Wewe naomba ujishikilie. Hivi wadada, nikuulize swali. Huko nilikotoka nilipita mitaa mingapi mpaka nije kwa mponja ana nini kwanza? Kwa sababu ana mali na pesa. Ndio maana umekuja kumleta huyu mtoto wako hapa. Aha. Angekuwa na mali ama angekuwa anajiweza asingekataa ujauzito wake. Mpaka leo nimelea ujauzito mwenyewe. Leo mpaka mtoto hataki hata kumnunulia hata sabuni. Eti anajiweza. Okay. Anajiweza. Basi hem tufanye. Wewe una ushahidi gani kwamba mimi huyu mtoto ni mkwangu? Wewe dada, nikuulize swali. Mume wako hana kovu kwenye paja lake la kushoto? Unashanga nini? Nijibu! Hana! Wewe unajifanya huyu mtoto sio wa kwako. Si haumjui. Sasa namwacha hapa hapa. Kama sio wa kwako, mwacha aliwe na wadudu. Haina shida, mimi naondoka. Naisi kama na mapepo. Hata sijui kitu gani. Au kichwani. Nimemkuta maruani. Mara namsikiliza kila takachongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikii nikiongea. Sijui gani fanya nini, ila anachona na karibia kufa. Mana ndoto mbaya usoni mwangu, kumesha toka nyufa. Nazeeka mimi kabla ya umri wangu. Hazinitoshi, ananiongezea majukumu. Mponje, mimi ninachotaka hapo kujua ni ukweli tu na si kingine. Ina maana yule binti katoka huko kote, kazunguka huko kote, hajaona wanaume wengine, hajaona nyumba nyingine mpaka aje kwako wewe? Magi, sijui niongee nini ili muweze kuniamini. Magi, yule mtoto mimi sio damu yangu. Yule mwanamke kama kumuona mimi, ile ndo mara ya kwanza. Magi, usiponiamini wewe, ataniamini nani katika dunia hii mimi? Hebu niamini basi. Kaachane na hayo.
Na lile kovu ambalo yule dada anasema liko sehemu zako za siri, kalijuaje? Kalijuaje hilo kovu? Niko kabisa sehemu zako za siri na anaongea ni kweli unalo. Kalijuaje? Unajua unanichanganya. Yaani Mage. Yaani mimi hapa kichwa kinaniuma, yani hata sielewi, yani kanijuaje, kajuweje? Yaani sijui. Sielewi nini kinaendelea katika maisha yangu. Mimi mwenyewe hapa sijifahamu yani. Yaani unavyosema hujui, unazidi kulipandikiza hasira Mponji. Unajua unazidi kulipandikiza hasira? Yaani nakwambia, hapa hakuna ndoa, hakuna doa, hakuna sijui cha ubabwa. Nakwambiaje? Sitofunga ndoa na wewe mpaka ukweli ujulikane. Tumeelewana? Yaani nastopisha kila kitu. Tumeelewana? Mage, usifanye hivyo. Nakuomba sana, usifanye hivyo Mage. Mage, usiponiamini wewe ataniamini nani mimi katika hii dunia? Usifanye hivyo. Hebu jaribu kunielewa hata katika hili. Ninachotaka ni ukweli tu Mponji na si kingine. Mage. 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 Ni mwanaume wa aina gani wewe? Eh? Kwa umalaya tu yani wewe ndo kazi yako, si ndio? Unataka kuniambia yule Nasolo amezaliwa kipindi gani? Eh? Au yule mama Nasolo amepewa mimba wakati gani? Bashadi anakuuliza wewe. Mkubwa kabisa wewe, umepatikana wakati uko na mimi Bashadi. Kwa hiyo kuna msaliti? Hey, mwanaume wewe ulivyokuwa huna haya. Mwanaume yani Firauni mkubwa wewe. Yani uko na mimi ndani ya ndoa umeenda kunisaliti ukaona haitoshi kabisa ukajiachia mpaka na mtoto. Hivi wewe Bashadi ya ukoje wewe mwanaume usorizika? Hivi wewe ndio ulikuwa wa kwanza unasema mimi ni malaya sijatulia na kuomba msamaha utaki kunisamehe. Haya vipi wewe hapo? Alafu sasa afu anajua mpaka kovu lako la ndani karibu na sehemu zako za siri. Eh? Eti hebu niambie. Wewe baba Shadi ya wewe. Mashadi. Mimi sijui chochote kuhusiana na ule mtoto. Wala sio damu yangu. Mimi siwezi kukata damu yangu. Hata wewe 100. Mimi siwezi kukata mtoto wangu. Ndio nakwambia hivyo. Na ulivyokuwa huna haya malaya mkubwa wewe huliziki. Shadia, unanituhumu. Mimi napokea tuhuma zako. Ila ole wako nijue kwamba wewe uko nyuma ya hiki kitu. Kwa sababu wewe unajua ni mchongo. Nikijua wewe nadhani hujai kuniona siku nyingi nimevua miwani. Nikijua kwamba wewe uko nyuma ya hii kesi ya kubambikizwa mimi mtoto, wewe utaomba alizi pasuke. Utaomba alizi pasuke. Umezidi punguza ka. Hey. Ila nimemoshia moto. Da, jamani. Mimi ndo Mashadi. Huko nyuma ya haya. Nyuma ya hiki kinachoendelea. Mashadi. Hautosahau maisha yako yote. Mage, abe. Si nikupe pole tu. Asante rafiki yangu. Mage, unajua mimi mwenyewe inaniuma. Inanisumbua sana. Kwa sababu ukiangalia yule mwanamke kapewa mimba kipindi bado mimi ni mke wa baba Shadia. Inaniumiza sana. Yaani inaonyesha baba Shadia alivyo mjinga.
Mjinga. Mjinga na mshenzi na msaliti. Yani Mage, lazima uwe mvumilivu kiukweli. Kwa sababu mimi ndani ya miaka 7 yamenikuta mengi mengi sana. Mengine hata hayasemeki. Lakini nimemvumilia Mponji. Lakini na hili pia limetokea, inaniuma kiukweli. Lakini mimi nilikuwa naomba tu nikupe pole, lakini pia msamehe tu baba Shadia. Hajra, nakuelewa sana. Ila kwa sasa hivi Mponji akirudi baadaye nataka niongee naye. Nimefikiria sana. Mimi nahitaji tu kwa sasa hivi niachane naye. Niachane naye afu tuongee kuhusu mtoto inakuwaje. Jamani Maji, usifanye hivyo. Naomba msamehe. Kwa sababu Mponji anakupenda sana. Kwa sababu ukimwacha ataumia mno. Yaani sio yeye tu, hata mwanangu Shadia, hata mimi mwenyewe nitaumia kwa nakuomba. Fikiria hilo. Ujue anashindwa kuvumilia kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Na mbaya zaidi, Mponji anakataa, anasema sio mtoto wake, na wakati yule dada kazilisha huko anasema kabisa ana kovu. Ehe, na kweli si unajua baba Shadi analo kovu? Najua. Pole, pole mwana, pole. Asante. Asante rafiki yangu. Boss fanya hivyo. Naelewa hilo Hajla. Lakini mimi naumia sana eti. Nashindwa kuvumilia yote wanaonikuta. Sema hivyo kipenzi. Nakuomba ufikirie, sawa? Nataka unisaidie. Alokuwa mme wangu anataka kuoa, na anayetaka kumuoa alikuwa mdada wangu wa kazi. Nachotaka unisaidie hii ndoa isifungwe. Sasa nakusaidia ni? Sikiliza, fanya hivi. Njoo na mtoto. Kama una mtoto wa ndugu yako yote, hata wa mjomba au wa shangazi, njoo naye pale nyumbani. Useme ni wa baba Shadia. Ha! Wewe, mbona hiyo kazi ngumu? Jua akitaka ushahidi. Mimi si nitakumbuka. Nimekumbuka, nimekumbuka. Yule baba Shadia yule ana kovu kwenye paja lake la kushoto. Utasema unalijua, huo ndo ushahidi. Ninavyomjua yule mwanamke hana busara, kisikia tu kwisha habari atakasirika. Hiyo ndo itakuwa haifanyiki, haifungwi. Sawa. Jua kitakupima DNA. Mimi si nitakumbuka. Ndugu yangu, mpaka waje hizo prosesi za kutafuta DNA ni sio leo. Ni miezi au hata mwaka. Ndoa tayari ishavurugika. Afu sisi ndo nitakuwa najiandaa cha kufanya. Kwa hiyo ndoa hakuna, kwa sababu ndoa yenyewe kesho kutwa. Wewe njoo leo, umesikia? Sikia shoga yangu. Nyumbani kuna mtoto wa shangazi. Nitakuja naye, nitauasha moto. Pakutashanga, hutoamini. Mimi baba Shadi anamjua vizuri. Lazima atakuwa mdogo kama Pilton. Sasa anavyojifanya yule Mage, ndo roho yake ndo nini? Sasa ndo tumemaliza kazi. Asante kwa faraja yako. Nakupenda Hajla. Nakupenda Mage. Apo, amini kwa ndani. Mimi nilisema ndoa ikifungwa niite ushuzi. Mimi ndo mama Shadi tayari nishalitibu. Kiukweli Mage, nashindwa nikuelezeaje. Nashindwa nikuelezee vipi. Hivi ni kwa nini unashindwa kuniamini hata katika hili? Mimi ninavyoona naweza nikakata mtoto. Sawa. Yule mtoto anaweza kaa sawa kwako. Na kovu kalijuaje kwenye mwili wako kama una kovu? Kajuaje? Mimi najaribu hata kuwaza hata mimi amejuaje kwamba hapa kwenye paja langu la kushoto kuna kovu.
Ndio hicho na mimi sitashindwa kuela kajuaje kama yule sio mtoto wako. Naomba basi uniamini hata katika hii. Yaani kikweli mimi siwezi kukuamini. Yaani sikuamini hata kidogo. Umeamua tu kuharibu maisha yangu hivyo basi. Magi. Kumbuka dakika chache kabla ajaje yule mwanamke. Mimi na yeye tulikuwa kwenye ahadi nzito sana. Tuliahidiana kwamba mimi na yeye tutakuwa kitu hiki kimoja. Hatutotengana na wala hatutosikia maneno ya watu. Hiweje leo wewe umenibadilikia? Mimi nateseka Magi. Tumetoka kuahidiana muda mfupi, yani dakika hata si tuseme sekunde, ule mdada anatokea. Hata ingekuwa wewe ungechukuliaje? Ungeichukuliaje ili swala? Anakuja na hakikisha kabisa anasema sijui una kovu sijui ni. Hivi hata ungekuwa wewe yani sijui hata nikuelezeje. Naona tunavurugwa. Inawezekana ikawa ni mpango na huo kama vile ambavyo walikufanyia wewe kwa Shadia. Inawezekana ajira mpanga hiki kitu. Kwa ajira hapana kwa sasa hivi. Vile vyote alivyoumbuka afu apange tena. Sidhani. Naomba nielewe Magi. Naomba usiniache. Namba 2 niache. Magi. Naomba usinishike. Kikweli umeniuzi sana, tena sana, sio kidogo. Ni sana tu. Sasa Magi, unavyosema unaondoka. Unanipa wakati mgumu sana. Ndio hivyo mimi naondoka. Basi nakuomba, mimi naenda kazini. Naomba kwanza ubaki alafu nikirudi tutaongea zaidi. Nakuomba. Wewe nenda tu ila utonikuta. Kondo umeamua hivyo. Umenidanganya sana. Yaani umenidanganya sana. Inaonekana vitu vingi unaongea ni uongo mtupu. Hamna cha kweli hata kimoja. Hivi mimi naanzaje kukuamini sasa hivi kweli? Mi siwezi kukuamini hata unachokiongea. Ongea sijui kitu gani hali zipinduke sijui juu chini. Siwezi kukuamini. Umeamua kuniharibia maisha yangu kiukweli. Sawa Magi. Sawa. Mamangu alinifundisha kuheshimu maamuzi ya mwanamke. Sawa. Kama umeamua kuondoka sawa. Ila Magi, popote utakapoenda jua kama nakupenda sana. Tambua kwamba wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Maisha yangu mimi niliamua kumkabidhi mwanamke, na mwanamke mwenyewe anaitwa Magi. Watu wengine wanakuita wewe Magi, ila mimi nakuita kipenzi cha moyo wangu, Razizi, barafu moyo wangu. Kama umeamua kunipushi mbali, umeamua kutokuwa na mimi karibu, sawa. Najua nitaumia, nitateseka na nitapona. Hutaki hata kubaki ili mimi niende kazini kwa amani Magi. Unajua mimi nitafanya kazi katika mazingira magumu, sawa sawa sawa. Umeamua hivyo, sawa. Ila nakupenda sana. Nakupenda sana. Asante. Safi sana kwa kazi nzuri. Umetisha. Mimi tena? Sini kwamba hizo ndo kazi zangu shukangu. Mi sijai kufeli. Yani ujue kabla, nilikuwa nahangaika, mala natafuta watu, mala nafanya hivi. Lakini kwako wewe, umenikosha rafiki yangu. Mi kiboko ndugu yangu. Tena sio kiboko, kiboko ile, yani kiboko ya ukweli. Vipi, mi naomba changu. Chako, nishike kwanza. Maana amenifanyia kazi nzuri sana. Wewe, tuliona shingapi?
Elfu sabini. Hii shingapi? Elfu sabini. Sikia nikwambie Vai, hapo nimepambana, nimepata hichi. Kwa hiyo nyingine mimi nitakumalizia. Kumbe sasa wewe ulikuwa hujanijua vizuri, si ndio? Wewe tumeelewana kabisa, nikimaliza kazi yako unanipa changu. Leo hiyo unaniletea 30,000? Sikia nikwambie Vai, rafiki yangu. Mimi nimepata hii. Kwa hiyo hiyo nyingine nitamalizia tu. Kwanza cha rafiki yako weka kwanza yaani weka pembeni kwanza. Mimi nimefanya kazi nzuri, sawa, ili nipate changu. Sijafanya kazi kama nilikuwa sina akili, si ndio? Mimi naomba hela yangu. Vai, sasa mbona una panic? Yaani kama vile tumegombana, yaani kama vile unanidai 500,000, kumbe hela yenyewe ilobaki kidogo tu hapo. Hata kama imebaki 200,000 naomba, ni yangu, nimeifanyia kazi. Sina. Na hiyo hiyo. Kumbe wewe sasa. Sasa sikia, mimi naenda kutoa siri yote. Na unasemaje? Naenda kutoa siri. Unataka ukafanyeje? Ukamwambia baba Shadia? Wewe. Baba Shadia mwenyewe anakutafuta. Yaani akikuona anakuua. Tena kama hajakuua atakupiga. Hiyo midomo yako hiyo itavimba mpaka utakuwa huwezi kuongea uta. Sasa jichanganye. Kumbe unijui eh? Sasa sikia. Hakuna cha kunipiga wala cha kuniua. Mimi sitishiki. Sijui unanielewa. Hata kiniua kabla hajaniua nitakuwa nimeshatoa siri yote. Na mimi baada ya kufa wewe utakiona cha moto. Usinibabaishe wewe. Usini nini. Sasa akaseme. He, kwa kazi gani hiyo kwanza? Hata hiyo 30,000 yenyewe naona kaniibia. Eti anibabaisha mimi ndo haji kama mashadi ya mwingine photocopy. Wawa. Nansi! Nansi! Unansi! Unansi! Kwa ulizani sitorudi yao? Najua ukufikiria kabisa kuonana na mimi. Ukuwaza kabisa katika kichwa chako kama siku ya leo utakuja kuonana na mimi. Wewe usijifanye chizi. Kwani wewe shida yako nini? Shida yangu najua. Namtaka mwanangu. Mwanangu ashakufa. Wewe. Nadhani umenisahau. Tuongee kuhusu mwanangu. Tena sasa hivi. Kama unajifanya kichwa chako kibovu, nenda. Naelewa kila kitu kuhusu wewe. Na hata yule mpumbavu unaoishi naye. Sasa jifanye chizi, nije huko huko unapoishi nije kuharibu. Basi twende tukazungumze. Ah, twende. Changamka basi. Nansi. Nimehangaika kipindi kirefu sana mpaka nakupata leo hii. Nimekutafuta sana. Na mimi shida yangu ni moja tu. Najua na mahusiano yako. Najua na nyumba yako. Najua na maisha yako. Ila mimi shida yangu ni moja tu. Yule mtoto mpaka namzaa ana baba yake. Mimba kailea baba yake. Sasa wewe inakuaje yani unakuja kusumbua sasa hivi? Baba yake kailea, lakini sio mwenye ujauzito. Mimi na yetu ishakubaliana. Huyo mtoto ana baba yake. Eh? Toka anazaliwa baba yake anamuona ndio yule. Sasa wewe nakuaje wewe unakuja katikati hivi jamani? Mtoto na baba yake nani? Eh? Mtoto na baba yake nani? Mponji. Mponji na baba yake. Ndio. Sikia. Kama hakuna mwafaka kuhusu mwanangu tutafika pabaya, I swear. Sio rahisi hivyo.
sio rais. Sasa kama sio rais, atakuwa waziri mkuu. Yule ni mwanangu, damu yangu imepotea. Unanisikia? Yule ni mwanangu, kipenzi changu, mrithi wangu. Namhitaji mwanangu. Liweke akilini. Litunze kwenye kichwa chako. Namtaka mwanangu. Nakupa wiki hizi. Hizi ngapi? Wiki mbili. Wiki mbili. Kinyume na hapo, utakuja kunitafuta na tochi. Subiri. Kwani wewe unataka shilingi ngapi? Ili usinisumbue. Pesa. Uachane na mimi, uachane na mtoto. Pesa haiwezi kutunza thamani ya mwanangu. Na haiwezi kulinganisha na thamani ya mwanangu. Yule ni mtoto, ni hazina yangu. Pesa hata mwezi aishi naweza nikaimaliza. Lakini mwanangu hawezi, siwezi kummaliza. Muda wote nitamwangalia, muda wote nitaishi naye, muda wote nitacheka naye. Na nataka nimlee mimi mwenyewe. Na hata huyu jamaa akitaka gharama niko tayari kufanya vyovyote nipate nimlipe gharama zake ili nimchukue mwanangu. Sitaji pesa. Subiri mpaka akishakuwa mkubwa. Sasa hivi achana naye. Simtaki awe mkubwa, sitaki awe mzee. Namtaka mwanangu. Nimekupa wiki mbili. Hizi wiki ngapi? Wiki mbili. Nakupa wiki hizi. Sasa wiki mbili zinatosha kitu gani? Sio japo nipata miezi sita. Hebu acha ujinga. Nakupa wiki mbili, namtaka mwanangu. Chini kwa kitu kimoja. Fuatilia sana kwenye maisha. Baba ndio anaumia. Atabeba zege, atachimba mashimo, atafukua simitaro, atafanya nini? Imradi watoto wasome, watoto wale, familia yani hivyo ishi kwenye mazingira mazuri. Lakini mtoto akikua anakuja kuimba nani kama mama? Wanashindwa kuelewa kwamba baba ndio aliyeteseka. Namhitaji mwanangu. Lakini sio kirahisi hivyo kama unavyofikiria. Kwanza mwanangu anaitwa nani? Anaitwa Shadia. Shadia? Usinigombe kama mwanangu alizaliwa kike aitwa Mary. Sasa mimi ningemhitaji hivyo na wakati babaka naishi naye ni babake. Yule wewe babake nini? Yule ndo mwenye ujauzito? Ndo mwenye mimba? Wewe weka akilini kwenye kichwa chako. Namtaka mwanangu, nakupa wiki mbili. Mimi nitafanyaje? Naenda kuumbuka jamani.